Tukisalia na masuala ya ukame, wakulima huko Voi wanakadiria hasara kubwa baada ya mto Voi kukauka. Idadi kubwa ya wakulima wadogo wanakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa maji ya kutosha kunyunyuzia vyakula vyao maji shambani. Hali hii imesababisha mimea yao kuharibika. Kama anavyoarifu Kisimiu, kwa mwaka mmoja sasa mvua haijanyesha katika eneo hilo. Kutokana tu na ukosefu wa mvua kwa muda mrefu katika kaunti ya Taita Taveta ambayo imepelekea kukauka kwa mto Voi ambayo imeweza kuathiri tu uzalishaji wa vyakula katika kaunti hii, idadi kubwa ya wakulima kutoka mji huu wa Voi wameweza kuathirika pakubwa, wakisema ukosefu wa maji basi imeweza kuathiri sekta ya ukulima katika kaunti hii. Nimeweza kupata fursa kuweza kutangamana na baadhi yao, na hii hapa baadhi za semi tu ambazo wameweza kuzitoa. Wakati wa kangazi tunalima, shida ni maji. Maji ni shida sana. Inaweza potea kabisa kwa mto, inabidi sasa tunaanza kuchimba chimba. Tutumie nguvu zetu. Haya, ukipata maji ni kidogo sana, hayatoshi. Wakati wa mvua hatupati shida ya maji. Lakini wakati wa huu tuko saa hii iko changamoto mingi sana ya maji. Maana saa nyingine tunangangania, unaweza weka laini mbili ukingangania na wenzako. Maji imeisha. Kama hii tomato hii tumeweka maji safari tatu, ambapo kukua na maji hii ni masaa tu ya kuhesabu. Sasa hii mto umekauka, tunaweka maji hata kama ni siku moja, tunaweza kuweka wiki nzima tukingojea ikitoka kwa chemichemi chini. Chakula ifanyi vizuri kwa sababu mara nyingine utangojea maji hata kama ni wiki moja ukingojea kuweka shamba, tayari maji, tayari mmea umeathirika. Kwa sasa kutokana tuna changamoto hizi ambazo zinazidi kukumba wakulima eneo hili, wengi wamezidi kusitiza kwamba kuna haja serikali ya kaunti kuweza kuhusisha katika mradi wa usambazaji wa maji katika eneo bunge la Voi ili waweze kujiendeleza. Masala ya kiangazi imekuwa muda mrefu, hata mavuno tunayapata ni kidogo, mboga tunazopata pia ni kidogo, lakini bati huo mradi ukiamua kupita, tutagawanya maji na tutalima, hata tutalima mazao mengine kama vitunguu, kabeji, maragwe na miradi mingine tu. Katika umradi wa 2.5 billion ambao unafadhiliwa na shirika la World Bank, yakikishe mkulima wa Taita Taveta aswapa Voi ambao wanalima hapa kwa huu mto, wamechimbiwa vidimbwi. Vidimbwi ambavyo hivi maji, wakati maji imekauka, kuna underground tanks ambazo pia zinaweza wasaidia wao kulima kusustain ile mbegu ambayo tayari wameipanda. Kwa hivyo tuna uwezo na wakulima wanaomba tu hiyo support, kwa sababu so far hakuna mpangilio ama there is no any legal framework ya kuhakikisha mkulima wa Taita Taveta aswa pa Voi amefaidi. Sisi wakulima kwetu ni vilio sana. Kwa hivyo tunaomba sana serikali watukumbuke na wasikie vilio vetu. Na tutembelee pia mwenye mhudumu sana, tutembelee aone vile mazao yako. Kwa sasa wito umezidi kutolewa kwa serikali ya kaunti ya Taita Taveta kuweza kuangazia tu baadhi ya changamoto hizi ili kuhakikisha kwamba wakulima wanaweza kunufaika. Nikiripotia runinga Citizen kutoka mji wa Voi, jina langu ni Keith Simiu, kwako studio.